Hello. Hello, unaendeleaje? Of course naendelea poa. What is of course? Kama ujui mimi ni of course ni sawa. Sasa ulikuwa unataka nini? Nilikuwa nimekuambia kuna party ya watu kisirani. Okay, mtengeneze mniambie. Na wewe uko wapi? Uko wapi wewe? Niko kwa venue yenyewe. Eh. Hapo place huko ni wapi? Hapa. Yeah. Hapa ni polisi ya Biguni. No. Can you repeat please? Ni polisi ya Biguni. Hey! Make cannot hear that rubbish your mouth again. Huyu ndio ulisema ni rafiki yako? Ni ukweli ni rafiki yangu. Wewe una rafiki, nafaa utafute rafiki. Ala? Eti ulikuwa unasema aje? Sikusikii. Bado unisikii? Ndio. Kiasi acha niongee na kuuzo alafu nitakupigia baadaye. Sawa. Sasa wewe kuuzo ni nini imekuleta hapa? Hapo chini kwa ofisi hapo chini. Ulikuwa umeandika na unakaa. Nilikuwa nimeandika party ya watu kisirani. Anyway, wacha nikuache, wacha nipumue kitoko. Yesu! Have you finished? No! Upumue nini na hata sikuwa nimekualika. He! Ulisikia tu party ukajua ni chakula. Na kujua sana. Sasa niende kule wapi na wendo ndio unauzika huko. Ndio sasa unifuate kama mkia. Sasa hivi matusi ni ya nini ndugu yangu? Sometimes inafaa upige simu before uende mahali. Na hata simu yenyewe utapiga utatoa wapi? Kwani simu lazima nikuwe na simu? Nunua simu bwana, before uende mahali ukuwa umepiga, wacha kuwa malenge. Na mnakani wewe. Kipuliti yenyewe uwezi nunua hata kwa nyumba. Na uoe, uache ujinga. Che unalala kwa nyumba yangu. Y'all make me sick. Fitu singine nse. Enga, umesakulu ya mwenye vesa angu. Unawana tuanga na mwenye kati. Haka kamutu, kwani kalirokwa?